siasa ya Kenya, maendeleo ya Kenya ndio sasa safari ya maendeleo imeanza. Wakati tuliingia katika serikali, serikali ilikuwa na matatizo mengi zaidi. Bei ya vitu muhimu ilikuwa iko juu sana. Lakini tukizungumza hivi na bado rais anaendelea kuweka bidii ili bei kama ya mafuta, bei ya vyakula ili iendelee kuteremka zaidi ili mwananchi wa Kenya apate afueni. Juzi mmesikia iko mtu mwingine amekuwa akiuliza speaker Moses Wetangula maswali. Ati speaker Moses Wetangula ati aseme ni maendeleo gani ambayo ameleta katika mkoa ya Magharibi, ati vile yeye ni namba 3 katika serikali ya Kenya. Mimi nakubaliana kwamba baada ya miaka 5 speaker atakuwa namba 3 kwa miaka 10, hajakuwa namba 3 kwa miaka 4, amekuwa namba 3 sasa, hii ni mwaka ya 2, na ndio tunaanza kufanya appropriation ya the first ever budget ya Kenya kwanza. Kwa hiyo wale ambao wanashinda wakituuliza maswali, hiyo maswali wawachane nayo, watatuuliza baada ya hii miaka 5. We will tell them what we have done from 2022 to 2027. Tuko tayari sisi tutakulafunga kama kamaru. Mara ku focus to the big picture. Mbo wakati ino, weka huwele na fast, tuweke wakati pamoja, tusonge mbele. Sasa sisi kama serikali tumetafutia yeye kazi ya kwenda kuwa chairman ya AU huko Addis Ababa. Sasa yeye mwenyewe atafuta makaratasi. Kama hana makaratasi, ikigumana shauri yake. Sisi kazi tumemtafutia. Sababu alikuwa anatuambia yeye ni engineer na tumeamini tu yeye ni engineer. So ikifika wakati ya interview, akiendelea kulala ile usingizi na lalanga wakati ya kutafuta kura, shauri yake. Sisi kazi tumemtafutia.